Soma, naomba soma pale mbele anasemaje? Kana mashallah basi. Soma 19:28. Baada ya hayo Yesu aliyazika ile ndiko litimizwa akasema naona kiu. Mstari wa 29, kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo. Wakampelekea kinywani. Anasema roho yangu ninaiweka mikononi mwako. Neno roho yangu naiweka mikononi mwako ni ishara ya kukamilika kwa kazi yake duniani. Maana yake alikuwa anajikabidhi kwa matumaini kwa baba yake wa mbinguni, akionyesha utimilifu au utiifu wake kutoka kwa baba yake. Yesu alipewa kazi ya kuja kufa hapa duniani kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja. Sasa alipokuja hapa duniani, huyu mtu Yesu Kristo alipoimaliza ile kazi, anasema Baba, roho yangu naiweka mikononi mwako. Tumalizie na neno la mwisho, alisemaje hapo mbele? Mstari wa 29:30. Basi imekwisha. Imekwisha. Alipokwisha kuipokea siki, akasemaje? Akasema imekwisha. Akasema imekwisha. Kumaanisha siki imeisha. Akaisalimu roho. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Kwa lugha ya Kiyunani neno imekwisha wanatumia neno tetelestai. Walikuwa wanatumia Wayunani, wale Warumi walikuwa wanatumia hiyo, ilikuwa ni lugha ya biashara. Ukilipia kitu kimaliza, wanakuandikia hati kama risiti inayosema hii ni mali yako tayari, imekwisha. Imekwisha maana misheni imeshakamilika tayari, hakudaiwi tena kwenye hiyo misheni yako. Jamani, haleluya. Na ndio maana hii ndio neno la mwisho la Yesu akiwa pale msalabani. Neno imekwisha. Na neno imekwisha inaonyesha ukamilifu kabisa wa kazi yake. Yaani kama kuna mission alikuwa ametumwa akafanya ile mission, ameshamaliza tayari mission yake. Ameshaikamilisha tayari mission yake. Na ndio maana nasema imekwisha. Na neno imekwisha ninakuja kutafsiriwa kwamba alibeba magonjwa yetu akasema imekwisha. Alibeba madhaifu yetu alisema imekwisha. Alibeba tusipoviweza alisema imekwisha. Chochote kinachokutia hofu Yesu alipokuwa msalabani alikiacha Kalvari, alisema imekwisha. Manake hakipo tena, manake hataiwi tena. Wazee wa zamani waliimba nimelipiwa deni mimi, nimelipiwa deni nilokuwa nadaiwa na shetani kwa sababu ya dhambi. Yesu alipokufa alisema imekwisha. Zamani Yesu alisema imekwisha. Magonjwa yako yamekwisha, kuonewa kwako kumekwisha. Hakuna kuteswa na mapepo, hakuna kuteswa na mashetani, hakuna kuteswa na majini, hakuna kuhangaishwa na vipepo usiku, hakuna kuhangaishwa na ndoto mbaya usiku. Yesu alisema imekwisha. Jamani, Yesu alisema imekwisha. Kwa nini unahangaika? Kwa nini unateseka? Maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 53 anasema aliyachukua masikitiko yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa nini unabeba masikitiko yako wakati yuko mwanaume aliyesema imekwisha? Na huyu mwanaume sio mwingine, na huyu mwanaume sio mwingine, ni yule mwanaume Mgalilaya ambaye miaka 2000 iliyopita nimeshakwambia mazoni, huyu mwanaume walijua wameshamaliza, walijua wameshamuua, wakasema biashara imeisha. Wale Warumi wakaweka maskari kwenye gereza, kwenye kaburi lake, wakawa wameweka maskari wanalinda usiku, wanalinda mchana kwamba asije akafufuka kama wale ndugu zake na Yusufu. Wanasema tuone ndoto zake zitakuwaje. Kuna watu wanakutazamia, wanasema ngoja tumuroge kidogo, wanapiga manyanga usiku, wanaroga usiku, wanasema tuone ndoto zake zitakuwaje. Uliowaambia maono yako wanakwambia tuone ndoto zake zitakuwaje. Lakini Yusufu walipomkamata na kumtia
kwenye ile shimo. Yusufu hakuwa mwisho wa ndoto zake. Jamani, muota ndoto hafi. Jamani, mbeba maono hafi. Mbeba maono hafi. Mbeba maono hafi. Yusufu akachukuliwa, akaenda akauzwa, akakaa gerezani kwa kesi ya kutungiwa. Kule gerezani akapata na cheo. Jamaa anakaa kule gerezani, mfalme anaota ndoto. Haelewi ni kitu gani kinaendelea. Anainuka jamaa mmoja ambaye jina lake anaitwa Yusufu. Muota ndoto kalikokuwa kaeleweki, kajamaa walikokauza kakaibuka kuwa kawaziri mkuu. Walipokustangazia kwamba itakuwa mwisho, mwanaume mmoja miaka 2000 iliyopita alisema imekwisha. Maana yeye aliwekwa kaburini. Ndoto zako hazitaishia hewani mwanangu. Mipango yako haitaishia hewani mwanangu. Au kai kaburini mpaka kitokee. Nimsikie mtu mmoja mwenye imani akisema amen. Anasema sitakufa mpaka nione matokeo. Sitakufa mpaka Bwana afanye. Sitoki hapa mpaka Bwana afanye. Ninampenda Yakobo. Alikuwa amekaa mahali kwa hofu nyingi ya kuuliwa na ndugu yake Esau. Alikaa peke yake Yakobo ule usiku, akiwa ametanguliza mali zake, ametanguliza wake zake, ametanguliza kila kitu. Yakobo anawaza, nikikutana na Esau ataniua. Anasema Esau ataniua, Esau ataniangamiza. Ule usiku malaika wa Bwana akajichanganya, akajionyesha pua yake. Alipojionyesha pua yake, Yakobo akamkamata, akasema, wewe malaika wewe, rakatapasaka, sikuachii. Yena manama alikaa sana mpaka usiku. Alfajiri kukafika. Alfajiri kulipokaribia kupambazuka, yule malaika akasema, wewe Yakobo wewe, niachie niondoke, watu watakukuta hapa. Akamtegua ufungu wa pale Yakobo. Mwanaume bado anachechemea, lakini bado ameshikilia, lakini bado amekamatia. Ya anamwambia yule malaika, sikuachii mpaka unibariki. Sikuachii mpaka unibariki. Nawe imani, sema sifi mpaka nione Bwana umefanya. Sema sifi mpaka Bwana nione ametenda, nione Bwana amefanya. Hatiishi kuota, hatiishi kuweka maono. Sitakufa bali nitaishi mpaka kile Bwana alichosema kiweze kutimia, katika jina la Yesu. Na kuombea neema, usife kabla ya wakati wako, usife kabla utaona baraka za Bwana. Maana niliimba nikashangilia, nikasema sitakufa. Nikaombea na maadui zangu, nikasema adui yangu, hata kama unaumwa, funguka kwa jina la Yesu. Yale maneno yako leo tamka, njoo shuhudie huko. Bwana ameshafanya, Bwana ameshajibu. Ndivyo ambavyo tunataka na misifi katika jina la Yesu. Tunakata vifo tusipopangiwa na Bwana mpaka tuone matokeo, mpaka tuone matokeo. Ndoto zako hazitaishia njiani katika jina la Yesu. Hatufii njiani, tunakomana Bwana, tunakomana Jehova. Hakuna kufia njiani. Ninaona maaskari wanapiga doria mwanangu. Anatoka huyo, anaingia huyo, yupo kabrini. Walikuwa hawajatarajia. Akainuka malaika mmoja tu. Ilipofika ile siku ya Jumapili, siku ya 3, mwanaume kaka kabrini. Ilipofika tu ile siku, malaika akashuka. Maandiko yananiambia kukawa na tetemeko kubwa. Kumbuka na tetemeko lilotokea wakati mwanaume yuko msalabani na salibu roho yake. Likatokea tena. Ilipotokea ile tetemeko mwanangu, watu wakashangaa.